vile mabibi zingine wanaamka, wanatayarisha mabwana zao, wanaenda kazini, wangu namtayarisha, namuosha kama mtoto, nampaka mafuta, nampea kinywaji ama chakula, namlalisha, namfunika na blanket, mimi naenda job. Hi, imagine this. You meet a man and plan a wedding without having dated them or courted them. Consequently, there is drama on the wedding day. And after that, you don't even go for honeymoon. This is an intriguing marriage story from Faith Karuga. My name is Kingori Wangeshi, right here on Tuko. Mimi naitwa Faith Karuga ama Mama Michael. Mimi ni bibi ya Karuga. Na niko na watoto 5, niko na vijana 2, wasichana 2, na kakijana kadogo kamoja. Yeah. Sasa story yako nilisikia. Yes. Na sio kawaida. Kusikia kwamba mtu umeolewa ama mlifanya harusi bila kudate. Hebu tueleze kuliendaje? Okay. Niseme tulikutana na huyu kijana, wakati huyu alikuwa kijana, tukakutana na yeye wakiwa na brother yake, wakakuja mahali kwenye nilikuwa nafanya kazi. Nakumbuka vizuri, ilikuwa kama saa 10 hivyo. Wao walikuwa wananijua vizuri, mimi sikuwa nawajua. Vita ilianza wakati tulianza kuandaa harusi. Na tukapigana sana na kanisa, wakitaka nisioreke na yule kijana, juu alikuwa mgonjwa kwa miaka mingi. In fact alikuwa ameanza ugonjwa akiwa 6 years. Akiwa kakijana, kama saa hii ako na 46 years. So nayo ni miaka mingi. Ni kama sasa the last miaka 44 imepita. Akiwa na ugonjwa. Na kwa wakati wote amekuwa akikunywa dawa, akiadmitiwa kwa hospitali. Hata kama niseme ni safari refu, juu tulioreka, siku ya harusi kafika. Sitasema mambo mingi, ni mambo mingi sana, tapata nafasi. Tueleze ulijipataje katika hii hali? Alipokuja kuniuliza, mimi nikajikuta nimesema ndio. Sasa hiyo siku hiyo tu akaniambia enda useme ya kwamba tutakuja kwenyu tarehe fulani. Kwa hivyo ni kama alinipea 2 weeks. Hiyo siku yenye amekuuliza? Alikuuliza aje, alitumia maneno gani? Alitumia maneno, ameniona nikiwa msichana mzuri, kama anaweza mkubali nikuwe bibi yake. Na wewe ukasema ndio? Mimi nikasema ndio. Allah. Nikaona kama nikusema tu. Vile nilisema ndio, nikaanza kujiuliza sasa mimi nimesemaje? Nikaona kama sio kweli. Sasa vile nilisema hivyo akaniambia enda useme tutakuja tarehe fulani. Na mimi nikakaa kidogo, nikapigiwa simu tena nikaulizwa, nilimwambia, nikasema ndio. Sasa wakakuja kwetu nyumbani. Harusi ikaanza. Tukaandaa harusi kama nilikuwa nimeficha maneno. Hata rafiki yangu sikumwambia. Allah. Hata kanisa sikuambia. Yu kanisa siku hiyo ilikuwa napigana sana na harusi. Akisikia tu kuna harusi unaoreka kanisa fulani, anaanza vita. Sasa nikasema, nikisema hii mambo itakwama. Sasa mimi nikanyamazia. Wakakuja kwetu mara kadhaa, walikuja kama mara 3, wakakubalika. Na hakukubalika juu alikuwa na pesa. Mamangu hata juzi tu aliniambia hawakuwa na pesa ya kutosha. Ni vile aliambiwa tuendelee tu juu hatuna nguvu, akakubali. Sasa vile alikubali, akaendelea kukuja, vile alikuwa nakuja, ndio vile kijana alikuwa anagojeka. Lakini mimi tukienda na yeye, hiyo mambo ilikuwa imejificha sana, sikuwa najua. Na ndio useme umekubali kuwa bibi yake, ulikuwa umeona nini kwake ukapendezwa nayo? Sikuwa nimeona. Ndio sababu ninakwambia, nilijikuta nimesema tu ndio. Mlidate? Courtship? Hapana. Hatukudate. So, mnakutana na mtu, anakuambia nitakuoa, unakubali, na mnapanga harusi? Na tunapanga harusi. Sasa wakati ule tulidate ni wakati wenye process ya kupanga harusi, ndio tulikuwa tunaenda kutembea kidogo. Nasema tunaenda mahali kama Arboretum, City Park, hivyo ndio tunaongea. Mlienda Arboretum? Kwa hivyo watu wajaanza kwenda Arboretum hivi juzi. Walianza kitambo sana. Na mkienda hakuna siku wewe ulijua yeye ni mgonjwa? Siku moja tu.
na singemuuliza. Hii kitu ikimshika huwa ajifahamu. Sasa mimi tulikuwa tumekaa kwa uwanja. Naona siku hiyo tulikuwa Uhuru Park. Tukiwa tumekaa kwa uwanja nikaona mtu wangu ameanguka mezra hivi. Amekaa kama 30 minutes. Sasa vile aliamuka ajielewi. Nikampatia tu dakika 20 akajisikia, tukarudi nyumbani. Sikumuuliza. Sasa hata kama nilistuka ningefanya nini na nilikubali. Nilijifunga. Sasa mara moja tu ndio niliona. Hata kama tukiendelea na safari, kuna wakati alipatwa na ajali. Sijui kama ni kuanguka, alianguka, nilipigiwa simu nikiwa mahali kwenye nilikuwa nafanyia kazi. Alikuwa anafanya kazi akaanguka na akaripukiwa, kuna moto alikuwa anafanya kazi nayo, akaanguka kwa moto. Mimi nilikuwa namtunza nikiwa kazini, bado msichana kama hakuwa amenioa. Nikamtunza kama vile bwana anaangalianga bibi yake. Mimi nilikuwa nafanya shopping, napatia na aletewe mpaka nyumbani. Okay. Sasa mkapanga harusi. Tuingia tukapanga harusi. Sasa vile tulipanga harusi yenye ilikuwa na vita kali sana. Ndio hapo nilikwambia kanisa ikaanza kuleta shida, wakaanza kusema huyo kijana anakuanga mgonjwa. Hata ukiolewa na yeye utakaa miezi 3 bila yeye atakufa haraka. Sasa vile waliniambia hivyo nikashindwa nianje. Kitu yenye ilinitia nguvu ni kwamba nilikuwa nimeota. Kaota aje? Kwa ndoto nikaota. Nikajikuta huu ni mto mkubwa sana. Katikati mwa mto kuna kamti kembamba hivi. Ni kama daraja. Hapo katikati kuna mtu alikuwa ameshika mti. Mwili yake ilikuwa ndani ya maji. Mimi nilikuwa tu naona kichwa na mikono imeshikilia mti hivi. Mti inapelekwa na maji. Juu maji ilikuwa na nguvu sana. Sasa yule mtu alikuwa katikati mwa maji, alikuwa ananiambia pita. Kama mimi nakwambia upite, nani mwingine anaweza kukuambia usipite? Sasa kwa ile maji nikasikia nguvu sana. Nikajikuta nimepita ule mto, niko side ile ingine. Sasa nilikuja kukumbuka hiyo ndoto baadaye. Vile watu waliniambia mambo mengi sana, watu wa kanisa. Juu nienda nyumbani kama nalia. Nimehuzunika sana. Already watu wametoa dauri, wameleta nyumbani. Sasa tunaona kurudisha ni shida. Hata sikumwambia mama mambo yenye ninapitia. Kanisa walikuwa nasemaje? Kanisa walikuwa wananiambia nirudishe mali. Ipiwe maradufu. Yo kijana arudishiwe. Nisijikute nikiwa na shida. Itafutiwe mtu mwingine hata kama alikuwa tu hapo katikati. Kanisa sasa ikutafutie bwana. Na unajua walikuwa wameniita mkutano mahali fulani. Mchungaji tu ndiye hakuweko. Ni kama walikuwa wazee 12. Walikuwa nasema, na katikati ya wazee kulikuwa na kijana mmoja. Walikuwa nasema wakutafutie bwana. Kijana akuoe sasa. Na already alikuwa hapo. Kwa hiyo mkutano. Sasa wakaniambia mambo mingi sana. Nikaambiwa unaonekana hata utakaa miezi 3 bila huyo mtu kukufa. Unafaa uende ujue alitoa pesa ngapi, ukuje utuambie. Ndio turudishe, tupige mara 2. Nao wazee walikuwa na pesa, wangefanya hivyo. Walikuwa na pesa. Sasa mimi nikashindwa, sasa huyu ni mtu wa Mungu. Niseme vile nimekaa na yeye ni kusaidiwa tu na Mungu na kubeba msalaba tu, ni msalaba nilibeba. Sasa vile nilienda nyumbani, nikaenda nikiwa na huzuni kubwa sana. Sikumwambia mama, nikaingia kwa bedroom yangu nikalala. Bila kuongea. Tuna first born yetu anaitwa Tony ama Baba Jerry. Tulikuwa tumependana sana. Akakuja akaniambia, akauliza mama niko wapi? Mama akamwambia niko kwa kitanda nimelala. Sasa mamangu, brother yangu akamuuliza kwani amefanya nini? Mamangu akamwambia enda uangalie. Ndugu yangu akakuja. Kaniuliza, nikamwambia yale mambo nayapitia
na mambo yenye nimeambiwa. Yule brother yangu akaniambia hakuna mtu mwenye akuangi na shida. Usidharau hiyo kijana kwa sababu ati ako mgonjwa. Akanitia moyo. Akaniambia kama ni mimi na mimi ni ndugu yangu na kuambia orewa na yeye, nani mwingine anaweza kuambia usiolewe. Nikakumbuka yule mtu alikuwa ananionea kwa maji. Nikajitia nguvu. Brother yangu akaniambia usijali my sister, tuko pamoja na wewe. Kuanzia sasa nitakuwa nikipelekana pamoja na wewe. Akaniambia kwanza kesho takupeleka kwa mchungaji. Tukaanza kuchukua safari, tukaenda hadi kwa pastor. Tukamwambia yale mambo yote wazee wa kanisa walikuwa ananiambia. Sasa mchungaji akaniuliza, wakakuita bila mimi hapo? Nikamwambia ndio. Sasa akaniambia usijali, mimi niko pamoja na wewe. Na hata mtu akikuuliza jabu usimujibu. Mimi niko pamoja na wewe, mambo yote yako nitaishughulikia. Kuanzia hapo mimi sikuenda kanisa. Nikaona wote ni my enemies, ni adui zangu. Nikahama kanisa. Na kama nilihama kanisa nilikuwa pamoja na mchungaji, tukaandaa harusi chini ya maji. Chini ya maji. Nilikuwa naonea kanisa kwa ubali sana. Sababu nilikuwa tunajua nikiingia huko kuna vita. Hata kama kuna kijana mwingine tulichokosana naye sana. Alikuwa ametumwa baada ya kuitwa mimi akuja niulize nilifikiria nini. Na tukachokosana naye sana mpaka nyumbani. Nimwambia hiyo nilifikiria tu juu ulikuwa hapo na huku niuliza. Sasa mnasikia vibaya kwa nini na huku niuliza. Sasa vile harusi ilikaribia ndio tuifanye, Mungu akaanza kurudisha kanisa pamoja. Yule mtu alikuwa ametumwa akuje aniambie kuna mkutano, yeye tu ndiye aliitwa. Akuje aniulize mahali kwenye nimefikisha harusi. Mipango sasa nikamwambia, akaniambia utusamehe kwa vile tuliongea na vile tulikumagia. Sasa tuambie mahali kwenye umefikisha mambo ndio tuendelee. Na hapo ndio aliandaa gift yenye walinipea. Siku ya harusi ikafika. Na nakumbuka vizuri sana asubuhi yake nikawa koo yangu ilipotea. Nini? Sikuwa na sauti asubuhi. Siku ya harusi yako? Nilikuwa nimelala na maids kwetu nyumbani. Niliwaamsha kitu kama saa 10 nikawaambia ombeni. Juu nilikuwa nasikia kuna kitu kiendi sawa. Tukaomba. Sasa harusi ikafika, tukaenda kwa kanisa. Tukakuwa na wimbo mzuri sana, mchungaji akafunganishwa na harusi yangu ilikuwa ajabu sana. Juu ilikuwa imejaa wachungaji wengi sana. Tukafunganishwa harusi na tukakuja reception. Sasa kwa reception ndio ilikuwa shida. Wimbo ilikuwa kali sana. Tukaingia na wimbo. Vile tulikuwa tumesikana hivi mikono, kwanza asubuhi tuseme kulikuwa kuzuri, lakini afternoon yote ilikuwa mbaya. Vile tulikuwa tumesikana mkono, mimi nilisikia kwamba mkono yangu imeachiliwa. Nikaangalia nikaona kijana wangu amegonga chini. Mwanangu amegonga chini. Kutoka juu amegonga chini. Na hiyo mambo ikaisha. Sijui ataamka saa ngapi. Sasa mkasimamisha reception? Tukasimamisha. Mimi nikamwangalia hivi nikasikia kulia. Na saa hizo uko na neti ya harusi? Niko na neti ya harusi. Nikaangalia watu wote nikaona wameshangaa, wengine wamelia, wanalia, wengine wamekaa kando wanaongea. Yaani watu walikaa kando wakakaa. Mimi nikaangalia, nikashindwa ni aje, nikasikia kulia. Lakini nikaujiuliza sasa nikilia watu wote wataanza kulia. Sasa nikajitia nguvu. Nikasikia sauti kutoka mbinguni kaniambia niimbe. Wakati huo kuna wimbo ilikuwa inaendelea, ilikuwa inasema Osai mwathani wa theru nutumite iria iriku, na ilikuwa wimbo kali sana. Sasa vile nilianza kuruka watu nikabadilisha hewa. Watu nao wakaanza kuimba, wakaiba. Tukaiba kama tuseme ni 30 minutes. Sasa wakati alipoanguka alichukuliwa akapelekwa pahali kando ama alikuwa kuchukuliwa mko hapo reception? Kwa kiwanja
Na amelala hapo? Amelala hapo. Bwana harusi? Bwana yako? Siku ya harusi? Yeah, amelala hapo. Nilikuwa namwangalia tu nalia. Kasikia kitu imenishika na huko ndani. Sasa nikasema mimi mwenyewe ndio niliamua. Nifanye nini? Nibebe msalaba. Niseme msalaba nilianza kubeba kuanzia siku ya harusi. Na sasa ni kama 25 years. Yenye nimekaa na hiyo shida. Juu hiyo hata hiyo hakuna kitu. Kamgojea kaamka. Wimbo ikaendelea tukaenda sasa ni kuingia pole pole. Na kuanzia afternoon yote hakuwa anajijua. Kwa hivyo kupewa gift ya kuharakishwa kidogo, haraka kupelekwa mbio. Alipata fahamu after? Alipata fahamu after that immediately aliamka, lakini hakupata fahamu vizuri. Hakujielewa. Hata ukimuuliza vile kulienda ajui. Anaweza kukuambia asubuhi, lakini kuanzia afternoon hakujua. Mimi nilikaa kama niko na mtu mgonjwa. Hata nilichukuliwa video. Hata sasa niko na hiyo video. Niko na hiyo kamba. Ukimwangalia afternoon unaona ni mtu mwenye ni mgonjwa ameregea tu hivi. Hakujua mambo. Mimi nikabeba msalaba mpaka tukamalizana na harusi. Hatukwenda honeymoon. Tulikuja tu hapa. Hamkwenda honeymoon? Hatukwenda. Hii ndoa yako ni ya maajabu. Hamkudate? Na hamkwenda honeymoon? Hatukwenda. Mlikuwa mmepanga mtaenda? Hakukuwa na pesa, hatukuwa tumepanga. Sasa mkakuja nyumbani? Tukakuja nyumbani. Ala. Alikuwa naenda kazi ya mijengo. Kuna wakati alikuwa na jenga akiwa orofa 5. Akaanguka toka orofa 5. Akaanguka chini. Sasa hiyo ndio alikuta mtu hapo chini ameinama. Akamgonga kwa mgongo akamwangukia. Yeye hakuumia, mtu mwenye aliumia ni mwenye alikuwa ameinama. Sasa niseme alikutana na mambo mengi sana mpaka nikamwambia sasa wewe tulia nyumbani. Mimi mwenyewe nikuwe nafanya kazi. Niseme watoto ambao niko na wao, niseme ni vipawa kutoka kwa Mungu. Juu Mungu alikuwa anampenda na alikuwa anapenda huduma yake akiwa kijana, alikuwa anamtumikia Mungu sana. Niseme hata kama ni saa hii sijui angekuwa amefika wapi. Maybe angekuwa bishop. Juu kama akiwa mwana youth alikuwa anaongoza vizuri sana na alikuwa anaitwa pastor, sio angekuwa amepelekwa habari sana. Sasa mimi nikachukua msalaba tukaanza kupata watoto. Mtoto wa kwanza ni huyo kijana mwenye amepita hapa. Hiyo ndio Michael. Apata Michael akaanza behaviors za baba yake kugojeka. Akaanza. Mimi nikasimama na Mungu nikamwambia Mungu nakuomba usiniachilie nibebe misalaba 2, hebu nibebe tu wa huyu bwanangu. Mtoto akagojeka kafika mahali Mungu akamponya. Tukapata mtoto wa pili. Bado tukaendelea hivyo. Wa pili pia alipata ugonjwa? Huyo hakupata sana. Tuseme ya kwamba wangekuwa watu wamegojeka ni vile Mungu ni vile mimi naombaga Mungu sana. Sasa niseme wakati mwenye alikuanga na shinda ni wakati nilikuwa na mimba. Kiona tu nimepata mimba anaanza kustuka. Bwanako sasa? Juu nasikianga hawa watu wenye wako na epileptics atakangi stress. Atakangi kufurahi sana. Atakangi kupitana na mambo makali. Sasa niseme vile alikuwa anaona nikiwa na mimba, alikuwa anastuka juu naona ni kama anaona mzio atabeba peke yake. Vile mimi sikumwachilia hata kidogo. Mimi najua ya kwamba nikiwa the first day of the nikiwa pregnant, mimi nafanya kazi mpaka dakika ya mwisho. Mpaka wakati naenda kuzaa, natoka kazi naenda kupata mtoto. Sasa hiyo ndio wakati yenye alikuwa na shida sana ya kugojeka juu nikiwa na mtoto akiwa mchanga. Sasa hiyo ndio wakati mzuri sana wa yeye kugojeka. Alikuwa kwa kitanda. Badala aende akanitafutie. Mimi wakati mwingine nilikuwa hata karibu nikufie kwa kitanda. Kuna mtoto ananyonya. Babake ni mgonjwa. Akigojeka akipona aseme aende kazi kesho. Unaitiwa amelala na huku, ameanguka, amekatwa,
hata saa zingine unaweza ambiwa ako kwa ward. Hiyo ndio mambo yenye nimepitia. Tukaendelea, tukabarikiwa na mtoto wa pili, ikaendelea hivyo tu. Sasa kuanzia mtoto wa pili nikakaa kwa miaka 5. Hiyo nikapata msichana, bado safari inaendelea. Tukaendelea. Niseme sasa niko na watoto 5. Niko na vijana 2 na wasichana 2. Wasichana 2. Wasichana 3. Wasichana 2. Wasichana 2 na vijana 3. Vijana 3 ka kijana kako class 5. Kuna msichana hata ako huko kwa nyumba ako form 3. Niko na msichana mwenye anaingia sasa form 1. Vijana wamemaliza shule. Hata kama vile walimaliza shule hawako job. Juu nikijaribu tu kuinuka mzee anagojeka. Anagojeka. Na ni ugonjwa mkali sana juu akigojeka ni lazima aadmitiwe. Akiadmitiwa kwa wiki moja ni kama 25,000 ama 23,000. Na niseme mara yenye amelazwa hospitalini tangu nioreke ni more than 20 times. Ta kama juzi tu. Si juzi. Juzi aliadmitiwa mara mwezi mmoja akaadmitiwa mara 3. Tuseme kuanzia mwezi wa 3 March. Kama ameadmitiwa 5 times. Na ni kali sana. Juu kuna wakati inafika anadisappear. Inafika usiku. Na unaona kama ameamka asubuhi, unafikiria anaenda choo. Hata anaweza amka saa 8 ya usiku unafikiria ameenda choo. Na sio choo ameenda, akifikiria kupotea anapotea tu. Mimi nampatia tu dakika 5 saa 8 ya usiku. Nisipoamka vile anaamuka niende nikamwangalie, nafanya kazi ya bure. Nampatia dakika 5 naenda kumwangalia, nakuta hayuko, amepotea. Hata anaweza fikiria pande kwa ile gate atoroke na ile ingine. Na hizi gate tuliweka kwa sababu ya ndio vile alikuwa anatoroka. Tuseme amepotea mara nyingi sana. Hata kuna wakati mwenye napigiwa simu nikiwa mbali. Naambiwa baba Michael alitoka huku asubuhi hata hajarudi. Natoka kazini naenda kumtafuta hata kwa mto. Naendanga. Sababu vile ameenda ni mtu mgonjwa. Ufikiri kama anaweza enda lakini anaenda. Unaenda ukamtafuta mto mali kwingine mali kwenye ujui. Juu wakati huo alikuwa anaongea vizuri, alikuwa ananiambia mimi nimeenda Joro, nimeenda kwa Nyoro, nimeenda Wangige, anaenda tu na miguu, anaweza enda bali sana. Mali kwenye nimepitia mali kuna ziwa kubwa sana. Sasa mimi naogopa ndio asiende akaanguke huko. Hiyo ndio wasiwasi yenye nimekaa kwa hiyo miaka yote. Sasa niseme juzi mwezi wa 3, ilikuwa mwezi wa 3. Hiyo kitu ilianza December 31st. Mimi nikatoka. Vile nitoka naye akatoka. Hakurudi. Mimi vile nilirudi nyumbani nikaambiwa baba Michael alitoka asubuhi na hakurudi. Usiku mzima nikalala kama anamtafuta. Sasa sikumpata. Asubuhi yake nikamweka kwa Facebook. Ndio alipatikana UNEP. Na watu wenye waliniambia alimpata na washukuru sana. Juu mali kwenye nimefika ni usaidizi wa watu. Siwezi kasema ya kwamba hawajanisaidia, wamenisaidia. Juu wengine wanakutana naye kwa barabara, wanamrudisha. Wengine wanamnunulia kikombe ya chai, wanamwambia kunywa na urudi nyumbani. Sasa Mama Michael. Yes. Katika hii safari yote, in-laws wako wako wapi kwa hii picha yote? Ambao walifanya mambo mkaharakisha mkapata harusi na mkaoana hata bila kudate. Mnasaidianaje na wao? Tuseme Tabo alikuwa ananisaidia sana. Hata sasa hivi ananisaidia. Lakini sisemi ni sana juu sana tunapataga wakati wenye mgonjwa sana. Unaona kuna wakati yenye anafikaga ni lazima uwaite. Unaona kuchukua mzigo wako unakaa unapatia watu kila wakati. Tunaona mtu kama mimi naweza jikuta anachoka, si ndio? Juu hata mimi niko na mambo yangu. Sasa saa zingine wakati wenye tunapatana na wao ni wakati amegojeka sana. Sina msaada yeyote.
lakini mimi nimezoea kubeba msalaba wangu. Kwa hivyo nikijikuta niko na kitu ninaweza fanya, naenda natafuta gari, namuita, wanajua akiwa kwa ward. Na unajua mzigo kubeba, mzigo unabebeshwa kwa mtu mwenye anataka kubeba mzigo, mtu mwenye anataka kubarikiwa. Na wewe unaweza kuwa mzigo kwa watu na utaki kukua. Kama mimi sitakagi kupea watu mzigo kubwa, sababu naweza kuja nikwambie nisaidie hivi na hivi, nikute hata unaona na macho na kuna kitu unafanya. Ugonjwa yake ni ugonjwa ya mtu anaona tu, anajua ni mgonjwa. Ukikutana naye kwa je unaona ni mgonjwa. Sasa saa zingine unaona kama si mgonjwa lakini ni mgonjwa. Ugonjwa yake unaona tu na macho na unajua. Sasa kama unaona na macho na usaidii, siwezi nikuje nikwambie hivi na hivi. Na ni nini hicho ambacho kinakupea moyo wa kuendelea? Ukijua kwamba si vile mtu huwa anapanga nataka kuolewa na mtu fulani, ama huyu ameniuliza tumekaa nimemuona ananifaa na mfaa. Sasa wewe umejipata kwa ndoa, umetueleza hiyo safari. Ni nini kinafanya uendelee na huo moyo kwamba unakaa na yeye, unamheshimu kama bwana yako, kama baba ya watoto wako? Niseme ni mzigo nilipatiwa na Mungu na nikamhurumia, nikampenda zaidi. Sio ati niseme ati ni mazuri nilipata kwa yeye. Vile mtu anafanyagwa na bwana yake, tuseme vile unaweza fanya bibi yako muende na uga nini, tukute unawarisa watoto wangu, hajawahi fanya hivyo. Lakini ni kama ni mzigo nilipewa na Mungu, juu ninamhurumia na ni baba ya watoto wangu. Na vile nilimpenda kitambo, hata saa hii ndio nampenda tu. Hata saa hii hakuna kitu natarajia makubwa kwa yeye. Ile kitu inanitia moyo niendelee kukua na yeye ni mzigo na maombi. Tena kuna watoto Mungu alinipea ambao nawaona, nasikia vizuri. Nikasema ya kwamba hata huyu bwana wangu hata kama hajanipea kitu, kuna zawadi ya watoto. Sababu unaona mtu anajua mbegu ya watoto wako iko wapi. Na yangu ilikuwa kwa huyu mzee. Ninaweza mdharau nione kama yeye hakuna kitu. Na sitaki hiyo mambo. Lakini nikimwangalia tu hivi, nikiangalia watoto wake, hata kama amekaa kiasi gani, hata kama onekana kama anakufa, nampenda zaidi. Juu najua kwamba watoto singepata mahali pengine. Maybe ningeoreka na mtu akona pesa nyingi sana, mtu mzuri, nipata watoto wenye uwezi ukaelewa. Na sasa wewe unachukuliaje au in-laws vile walifanya mambo ikakuwa haraka sana, tunaweza sema walikutrick ukaingia kwa ndoa? Kuna wakati nilikuwa nafikiria, naona kama nilikosea. Kama binadamu naweza ona. Nilikuwa naona kama nilikosea, juu niseme ni mambo mengi nimepitia sana. Na wakati waza niseme, ukiona mtu akuchukui vizuri, hata kama sio wote, kuna wale wanabebeshwa mzigo sana. Na kuna mtu mwenye hata akimwona ameanguka hapa hawezi kukaribia. Sio unaona? Sasa niseme wenye walinifanya hivyo, nikifikiria juu yao niliwasamehe. Na nikakuja kujua kwamba maybe si kufanyiwa vibaya, maybe ni kazi Mungu alinipea. Naweza wachukia ama niseme nilifanya vizuri, nikose kuangalia vipawa zenye Mungu amenipatia. Sababu Mungu amenipatia vipawa za ajabu sana. Sasa nisipoziangalia zile vipawa, naweza ona kama nilikosea. Na sikukosea njia. Sikukosea. Ulikuwa umeniambia kwamba ndoa yako unaona kama ni msalaba. Ni msalaba. Na ninaona kama ni dhabihu anatoa. Ni msalaba na ni dhabihu ninatoa. Juu bwanangu amenifanya niwapende watu wenye ni maskini, hata wagonjwa. Hata watu wenye wako na wagonjwa nyumbani kwao, mimi nawatianga moyo.
ya kwamba wabebe msalaba. Hata juzi kuna kijana nilikuta amekaa na mamake na babake, na ni wazee kabisa, ni watu wa 80s na 90s. Mzee haoni, mama naye ni kiwete. Kijana ameacha bibi yake akakuja kuwatunza. Sasa nikamwambia, beba hii msalaba, hao ni watoto wako. Sasa huu bwanangu amenifanya niwapende maskini sana, na niendelee na kunenea wengine, niwaambie watie moyo kuwatunza watu wenye wako na shida. Na watu kama ni wa mama, unajua naweza oreka na mtu mwenye ana shida hata kidogo, apate shida baadaye. Hata mimi naweza pata. Kwa hivyo ni lazima nimpende zaidi, juu hata mimi sijui kesho yangu. Wakati ulikuwa msichana, ama kabla uingie kwa ndoa. Yes. Sasa niulize hiyo swali vizuri. Kabla uingie kwa ndoa. Yes. Uliwahi kuwa na ndoto kwamba sasa si bwanako atakaye provide ama ataleta mkate kwa familia yako, ni wewe? Ulikuwa na hiyo ndoto? Sikuwa na hiyo. Sikuwa natarajia. Nilikuwa nafikiria taka maisha mazuri sana. Hata kuna wakati nilikuwa naangalia mahali kwenye nilikuwa nafanya kazi, nilikuwa naona bibi na bwana wamepelekana vizuri, nikatamani. Kasema, heri kama ni bwanangu anafanya hivi. Yani unaona watu wanapendana, unasikia vibaya, unasema heri kama ni wewe. Sababu mimi kutunzwa vizuri nilikosa. Kama nipendwa, yule mtu wanaambiwa na bwanako I love you, mimi sina hiyo. Anakuambia rini na saa hiyo ni mgonjwa. Kwa hivyo mimi nimekaa na muda mrefu sana nikiona bibi na bwana wanapelekana, narudi nyuma najiuliza, kwani mimi kulifanyikaje ikawa mimi ndio mambo yote, kutunza watoto, kumtunza, sababu ni kazi nyingi sana namfanyia. Wakati anagojeka nakuta hata choo ajipeleki. Choo bibi anaenda hapo tu, ajui. Saa zingine anagojeka amepotea macho, unamshika, unampeleka, na nikumvuruta juu ajui vile inaendelea. Unampeleka choo, unamtoanisha nguo, unamlazimiza aende choo. Si unaona hata kwa hospitali akilazwa nakuta unamfunga na hebu fikiria, kwa kitanda hospitali unaacha kama unamfunganisha miguu na mikono kwa kitanda asiamke. Juu akitoka hapo hawezi akajipeleka choo. Akijipeleka choo hawezi akarudi kwa kitanda. Mimi nafunga, na hata anaambia dokta huyu anafaa kufungwa. Akitoka hapo anaweza rudi kwa kitanda yenye kuna mtu mwenye amekufa. Hata juzi tu alikuwa anabadilishana vitanda. Mahali kwenye alikuwa amelazwa mwezi wa 8. Ni Kiambu. Hapa kuna mtu mwenye amekufa, hapa kuna mwingine anakufa na anaenda hapo kulala. Juu. Ni kazi nyingi sana hapa inanilazimiza nikae na yeye hata kwa hospitalini, hata niseme Kihara Hospital. Nililala na yeye huko. Na huko nikaenda nikafanya mazuri sana juu mimi nikienda hospitali kama naadmitiwa, najua mimi nimetumwa huko na Mungu. Nikanenea watu wenye wanaangalia wagonjwa na wale tu wagonjwa. Juu ni mzigo nilipewa na Mungu. Ungejua kwamba alikuwa anakuwa mgonjwa na huu ugonjwa, ungekubali wakati alikuuliza ukue bibi yake? Naona kama sigekubali. Sigekubali. Labda ninenewe na Roho wa Mungu. Mambo yenye nimeyapitia. Sasa hii nikirudi msichana naweza angalia sana. Hata kama ugonjwa sio mtu upenda. Lakini uambiwa ukue bibi ya huyu na unajua shida yako nayo, unafikiria tena na tena. Sasa wewe unafikirianga ni nini kiliendelea mpaka tukutane na wewe leo nikwambie Faith, kukue bibi yangu na ukubali? Ni kama kufungua macho. Macho yalikuja kufunguka baadaye ama? Macho ilikuja kufunguka baadaye. Wakati wenye nilianza kuona mashida yenye napitia. Sasa wale wasichana ambao
wako katika age ambayo ulikuwa wakati ulikuwa unaolewa, ungewaambia nini? Sasa ningewaambia hivi, mtu akichukua hatua ya kuoa ama kuolewa, tuseme ni kijana ama ni msichana, maombi tu ndio inasaidia. Ndio hata ujui mtu mwenye atakuoa, unaweza kataa yeye kwa sababu ako na shida. Unaweza orewa na yeye akiwa mzima apate shida baadaye. Kwa hivyo niseme maombi ndio tu inasaidia, sababu juu ya kesho. Niseme kitu yenye inasaidia sana ni maombi, kwa sababu kama sio maombi singefika mahali kwenye nimefika. Kwa hivyo walioko kwenye ndoa waombe. Waombe sana. Wanaoenda kuingia kwa ndoa waombe. Waombe sana. Sababu maombi ndio mzigi wa yote. Sasa wewe huwa unafanya shughuli gani, ama ni nini iko kwa mikono ambayo unaweza fanya ili uweze kulea hao watoto? Unaniambia kuna mmoja ako yule mdogo sana. Okay, sasa niseme kuna mtoto mwenye ako form 4 sasa, hata ako nyumbani, alifukuzwa jana. Anaingia form 4. Na kuna msichana anaingia form 1, hata huyo ananipatia stress sana, form 1. Kuna kakijana kako class 5. Na vijana wenye wamemaliza wawili wako job. Wako jobless, hata kama ni very active kwa kanisa, wanapiga vindi, wanapigaga keyboard, hata wasichana bado. Wanafanyanga kazi ya kanisa vizuri sana. Kwa hivyo niseme mimi naweza fanya kazi yote ya biashara. Ni biashara gani ambayo, ndio nauliza, ni gani iko kwa mikono? Unajua kila mtu ako na zile baraka ako nazo. Niseme naweza pika. Hadi kwenye nilikuwa nafanya kazi nilikuwa chef. Nilikuwa napika. Naweza eka hoteli, hata kama sio hivyo naweza eka biashara, mambo kama hiyo. Na niko na talent ingine. Mimi niko na kipawa. Na vile nimepitia kwenye hii shida miaka almost 25 years. Niseme nimepitia charities. Kuna mambo yenye nilikuwa najaribu sana. Nilikuwa nataka kujua sana hali ya kucancel watu, guidance and counseling. Hiyo ni kuwe na nenea wa mama na watia moyo. Hiyo kitu ilikuwa ndani yangu. Kwa hivyo nikipata mahali kwenye naweza somea hiyo mambo, ndio nakuja kama kwa TV naongelezea vizuri sana, naweza wapeleka mbali. Okay. Sasa unaweza tupia namba yako ya simu wale wanatazama, wape namba ya simu ili waweze kuwasiliana na wewe kwa njia yoyote ile. Ndio. Okay, namba yangu ya simu 0795 845 5048. Irudie. 0795 845 548. Okay. Na imeregistriwa na jina gani? Faith Mungai. Faith Mungai. Alright. Shukuru sana Faith kwa sababu ya kutupea testimony yako. Ndio. Ya harusi, ya ndoa na mawaidha ambayo umetupea kwa wale wanaingia kwa ndoa na wale walioko kwa ndoa, kwa sababu siku hizi siku nzuri sana. Siku nzuri. Lakini tunashukuru na tunatumai kwamba kuna mmoja, wawili, watatu wa hii familia kubwa ya Tuko wataweza simama na wewe wakushikilie, na familia yako pia isimame. Amen. Na uendelee kushikilia mzee. Ndio. Ndio. Umesema ni msalaba, uendelee kubeba mpaka wapi? Mpaka dakika mwisho kabisa. Ndio. Na ni ubebe na upendo sana. Hata kama pale niko na kitambu, sijui hata hiyo kitambu ningetaka, sijui itaendaje baadaye. Naandika kitambu. Sijui itakuaje. Ningetaka kusaidiwa kumalizia ile kitabu. Kuna kitabu unaandika? Kuna kitabu na kuna mambo mengi sana iko hapo kwa kitabu. Inaweza saidia watu sana. Wakisoma tu. Inahusiana inahusiana na life yangu. Okay. Yale challenges nimeyapitia. Mtu akisoma tu anasikia kuna nguvu. Kuna mambo mengi sana sijaongea. Iko kwa ile kitabu. Mambo mengi sana. Nikupitia, nimepitia, nikusummarize. Lakini sasa kabla tuondoke, ni vizuri
niulize tu. Yeah. Mko na watoto 5. Kwa hivyo ni kumaanisha shughuli zote za bwana na bibi mko sawa. Hakuna ugonjwa haija interfere. Hakuna. Okay. Hiyo tu nilikuwa nataka kuuliza. Zote ni sawa. So, Tuko family, that is the story of Faith Karuga from here in Kiambu. And as she has told us that the drama on the wedding day was just the beginning of the journey that she was just about to take. She had not known about it, but now she understands the assignment. Her marriage is like the cross, or it's like a cross to her. She must carry. My name is Kingori Wangeshi. This is Tuko, my story. Thank you.